Nina kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, na leo ikiwa ni Disemba 30 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umeendelea kutupatia ili tujifunze neno lako. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Somo la leo linasema Adamu wa pili. Somo hili limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 15 na ile aya 47. Neno la Mungu linasema, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Wakati Mwokozi anapoweka amani yake ndani ya roho, moyo unakuwa na mwafaka kamili na neno la Mungu, kwa kuwa roho na neno vinakubaliana. Bwana anaheshimu neno lake katika kushughulika kwake kote na wanadamu. Ni mapenzi yake mwenyewe, sauti yake mwenyewe inayofunuliwa kwa wanaume na wanawake, na hana mapenzi mapya, hana ukweli mpya kando ya neno lake na kuwafunulia watoto wake. Ikiwa una uzoefu wa ajabu ambao hauwafikiani na maelekezo ya wazi ya neno la Mungu, ni vizuri ukawa na mashaka nao, kwa kuwa chimbuko lake sio juu. Amani ya Kristo huja kwa njia ya kumjua Yesu ambaye Biblia inamfunua. Ikiwa furaha inapatikana kutoka katika vyanzo vya nje na sio kutoka katika chemchemi ya kimungu, itakuwa inabadilika badilika kwa kadiri mazingira yatakavyobadilika. Lakini amani ya Kristo, amani inayodumu na inayokaa, haitegemei mazingira yoyote katika maisha. Haitegemei wingi wa mali za ulimwengu au idadi ya marafiki wa kidunia. Kristo ni chemchemi ya maji yaliyo hai, na furaha na amani inayotoka kwake haipungui, kwa kuwa yeye ni kisima cha uzima. Wale ambao wamekita tumaini lao kwake wanaweza kusema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Zaburi sura ya 46 aya ya kwanza hadi ya 4. Tuna sababu ya kuwa na shukrani zisizokoma kwa Mungu, kuwa Kristo kwa utii wake mkamilifu ameirudisha mbingu ambayo Adamu aliipoteza kwa uasi wake. Adamu alitenda dhambi, na watoto wa Adamu wanashiriki hatia yake na matokeo yake. Lakini Yesu alibeba hatia ya Adamu na hatia za watoto wa Adamu watakaomkimbilia Kristo, Adamu wa pili, waweze kuepuka adhabu ya makosa yao. Yesu aliikomboa mbingu kwa ajili ya wanadamu kwa kushinda jaribio ambalo Adamu lilimshinda. Kwa kuwa alitii sheria kikamilifu, na wote walio na uelewa sahihi wa mpango wa ukombozi wataona kuwa hawawezi kuokolewa wakati wanaendelea kuishi katika ukiukaji wa kanuni takatifu za Mungu. Inawapasa wakome kukiuka sheria na kushikilia ahadi za Mungu ambazo zinapatikana kupitia haki ya Kristo. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, tafakari ya kesha la asubuhi, katika sehemu ya tafakari zaidi mwandishi anaweka jambo hili muhimu akiuliza, mwaka mwingine umekuja na kuondoka. Je, niko tayari zaidi kumpokea Yesu kuliko nilivyokuwa mwishoni mwa mwaka uliopita? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya kesha la asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya kesha la asubuhi siku ya leo. Kumbuka leo ni Disemba 30. Bado siku moja kwa mapenzi ya Bwana, tutakutana Disemba 31. Mungu akubariki. Mungu akurehemu sasa na hata milele. Amina.